a male adult from this place, from the homestead where I'm standing, was killed in a brutal way, in a cold blood, by Kenya Wildlife Service personnel. It happened within our own background. It happened not far away from here, some 2 kilometers. So close by to the village. But also it happened some 35 kilometers away from the last conservation ground. Dhulma ya KWS haina kifani katika hii sehemu. Binadamu na kuaga na sharia. Sharia ya serikali hiko, sharia katiba inatulinda, katiba ya kulinda mnyama hiko na ya binadamu hiko. KWS wamefundishwa tu jinsi ya kutunza wanyama. Sharia hiyo ndio wanatumia kwa binadamu. Hiyo maiti ambaye tulizika iko katika ripoti, wamemchoma mgongo yote, moto umewakishwa hapo. Hii ni dhulma ya hali ya juu. Whatever happened, as long as it is not inside the protected area, they are like any other citizen. If they find anything, they are supposed to report immediately to the police. The police will chukua tu. But they took the duty of the police. Pikipiki ilikuwa napita na barabara. Whether it is carrying, you know, a contraband thing, whether ilikuwa nabeba bunduki, whatever it was carrying, was never an issue of KWS. Because it is not happening inside the protected area. What they should have done is to report immediately to the police ya kwamba vile tu citizen ya kawaida akiona makosa anaenda kuripoti kwa polisi. But they took the law into their hands